napatia mtumishi chance yake ya kufanya kazi. Approve. Ah, that does not mean bana ati utakuwa unafanya vitu bila kukorektiwa. Hmm. Jamaa wako anaitwa Gates alinitoa Komaro community. A group ya WhatsApp ya watu wenye wanasemanga ati na mimi interest yangu sijasema ni ya Komaro. Unaya mimi naweza simama hata president. Mimi kadi zangu ni hatari sana. Hatari. Hatari kwa usalama. Si hata wewe unaweza kuwa kama Morara. Morara wa huku. Hmm. Si hata huku. You can hata wa Nairobi because you've got the capability. Yeah. Kuna exposure, kuna nini? Zia lakini wa. You are a senior goon. Mambo ya goon ilienda wapi? Wanati goon. Senior wacha goon. Wacha nikwambie mzalendo. Wacha mimi nikuwe goon. Niliona poster. Naweza nataka kusimama MP. Wengine wote si milima. Wa kiume alafu mmoja wa kike. Mimi ni kike. This is Embakasi TV. Welcome to Banja Show, Embakasi TV, the voice of the community. Siku ya leo, ni co-host wangu, ananiambia bye, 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 lakini wananchi nataka wamjue, Naff ni nani? Hey, Mr. Mama, Naff Kenya. Naff Kenya hapa. Naff Kenya. Hey, bana. Hey. Jina kuzaliwa Naftali Gashoka. Hey. Bana, hiyo ndo jina watu walikuwa nastuka sana pale wakini tafuta pale kwa balo. Naff Kenya ilitoka wapi? Naff Kenya bana, ni ile jina angu, niliona ni jina lefu ile Naftali. Wao Naftali Omwami watu ndo walikuwa wanamchongoa hivyo kina Samiji. Ngona nijipatie jina ya kisani. Jina yenye naweza kula na hapa mjini. Jina kutafuta maokoto na pesa. Naff. Nilikuwa Naff 254. Sasa nikarudi nikaona hiyo jina. Watu wameanza kunikopi watu wengine mchuma 254. Nikaita Naff Kenya. Hapo wakazembea kidogo. Sasa Naff ni nani? Naff ni kijana tu mdogo hivi. Mzee. Mbaya kwa na watoto. Watatu wenye wanajulikana. Anaishi Koma. Koma ndio base yangu, nimekaa hapa miaka mingi sana. Na mimi ni mwana biashara, photographer, videographer na pia vitu kadhaa kadhaa za community. Mimi pia ni mwana siasa. Wewe ni mwana siasa? Eh, na bado nilikuwa pastor. Lakini lazima uwe. Bado nilikuwa DJ, bado nilikuwa MC. Eh bana. Wewe ni jack of all trades. Eh bana, mali napata shilingi bana. Mali napata shilingi. Hey. Lakini lazima uwe tu mwana siasa. Si ninasikia uko family na Kazidunu, Kazidunu mwana siasa wa muda mrefu. Hiyo ndio watu wanataka kuniuliza sana. Kazidunu wenyu, Kazidunu wenyu. Sawa, Kazidunu wetu kabisa na nampea heshima yake sana. Sababu kama kuna mtu amenionyesha resilience. Yaani kuto give up ni huyo jamaa. Kutoka from zero to hero. Na wangana mrank tu juu hata saa hizi naona kama Kazidu anaweza simama MCA. Patane tulima mlimane. Mlimane yani mlimane kama akina Sunkuli. Unajua Sunkuli mandugu wawili walisimama MP na wote wakauma nje. Si atutauma nje. Lazima muweke chini, lazima mkae chini mpige hesabu. Napiga hesabu lakini unajua mimi sijasema mimi nasimama na naweza simama hata MP. Nimeja donk raisi kama house. Niliona poster naweza nataka kusimama MP. Kwa hivyo niki, kwa hivyo tu mtu akitoa poster anataka kusimama hiyo amesimama. Sasa Sean alisimama. Aliingia vyama 27 na mwishowe. Sasa alisimama kidogo. Lakini mwishowe nilitoa poster, nikatoa mamana, nikatoa nini? Lakini sasa kufika hapo mbele kukawa na kizungumkuti kidogo, kuna challenges, kuna clearance hapa na hapa, help unafaa una clear good conduct. Unajua si rahisi lakini si ngumu. Mimi nataka ku encourage wasee. Simama bwana uanguke. Tusema wange ulisimama ukaanguka. Sababu kama si afadhali usimame ujaribu kusema naweza fanya hivi uanguke. Watu watakuwa wanajaribu kujiuliza huyu msali kwa anasema anataka kufanya hivi. Alikuwa kile ukipiga kelele, ukifuata mtu, ukitukana wale wengine wanasimama. Na wewe mwenyewe ujitokeze. Jitokeze. Usimame hata delegate. Mwingine hapa kwa group, kuna group fulani sijui vizuri, siwezi iongelea sana, anapiga naongoza kwa kelele, lakini siku ile delegate ya UDA alipata kura mbili. Na nikadhani kwa vile ana kelele sana anajulikana sana, alipata kura mbili. Na amefandiwa, amefandiwa na Kakuya, amefandiwa na ofisi ya MP, lakini akapata kura ngapi? Ishio? Mbili. Wewe ulikuwa delegate wa UDA. How did you manage bila funding, bila nini? Ukapata kura mingi sana. Mimi nilikuwa kitu inaitwa nitango aje hii. Unajua kulikuwa na factions mbili. Ilikuwa moja ni ya ndugu yangu mtumishi na nyingine ni ya ndugu yetu mkubwa Meja Dongo. Meja Dongo akaungana hapo na Joy. Wakatupiga kichapo tu kabaridi. Lakini hapo ni jua alikuwa na madelegate wengi. Pale kwa kuongea na wananchi hapo ni mtu ajipeleke. Mtu ajitume. Na mwenye alinishinda namba 1 alikuwa ni Ngebe. Farmer 001. Ni mzito bwana. Ule ni mzito huko mama. Unaona hivi bana na yule jamani deep state alinishinda. Lakini nilikuja namba 2.
na nikakuwa farmer delegate juu alikuwa anachukua delegate wawili wengine wote si milima wa kiume alafu mmoja wa kike mimi ni kike wawili wa kiume na mmoja hapana tulichagulia tu wawili sawa farmer ilikuwa watatu tulikuwa mimi na ngedhe alafu kuna mwanadada ni vile huko angalia sijui nani basi okay sasa mimi nasema afadhali usimame hivyo kama mimi na ngedhe watu tulisimama na tukasalimiana hapo na akanishinda na bado akakuja akashinda akakuwa chairman Komarok. So hivyo ndo mashindano tunafaa tufanye. Hizi ya matusi hii shina mtu akitukana. Mimi kwambia Major Dong, a vote no, hiyo sijamtukana. Umemwambia ukweli. Una right kwa sababu kura yako kwa Major Dong. Mimi niliacha kutukanana bana. Mimi siku hizi ni kijana tu mwenye anakuambia hii si poa, hii si poa, hii si poa alafu tunamalizia. Lakini you are a senior goon. Mambo ya goon ilienda wapi? Lati goon. Senior goon. Mzalendo. Sasa hizi mzalendo wewe ukienda tu pale uinue mkono hivi kama Major Dong anasema atatenga kitu fulani useme hey ulikuwa tu umetuambia last time utaitwa goon. Goon ni kukuwa na different mind. Goon ni kukuwa ku question kitu. Goon ni kusimama na msimamo kusema ah siwezi fuata hii mimi narudi hivi. Unaitwa goon. Eh hey, wewe unatakanga nini huko nje? Unaona? Wacha mimi nikuwe goon. Sababu mimi sitafuata mtu blindly. Sita kufuata juu kwa pesa, sita kufuata juu ati wewe unajulikana ama wewe ni nani. Mimi nitasimama tu afadhali hata nikuwe na chama yangu inaitwa Naff Kenya. Eh bana. Wewe wakati uchaguzi wa UDA ulianza. Wewe haukukua mlengo wote. How did you end up kukua mrengo wa mtumishi? Mtumishi alinipigia wewe na mtu ni wewe kwanza wewe. how did you end up? Niko si natuambia kweli, unajua mimi ni tu kumana. Wewe ni mlima. Sasa pale mimi nilikuwa na mimi na Peter na some others ambao tulisimama kivyetu. Lakini pale unachaguliwa na delegates. Delegate mimi nilikuwa na yangu na Peter alikuwa nake na mwingine alikuwa na yake. Na voti yake. So tuwezi jivotia watu watatu. So tukaangalia ni wapi tuko welcome. Kuna side moja iko na kiburi sana. Na unapiga unaambiwa ukivote piga picha. Kifanya hivi fanya hivi, kifanya masharti mingi. Sasa mimi nikaangalia pande yenye tunaweza kaa na mtu na tusikizane, mtumishi tukakaa chini naye. Kambiana tutasukumana. Mimi ngapata kura zangu 24. Ukawa namba 2. Nikakuwa namba 2. Anaitangwa aje yule jamaa. Ngedhe. Si ngedhe. Mimi hiyo sasa nilikuwa nasimama organizing secretary. Oh, organizing secretary. Eh, na nyaka nishinda. Raymond. Na ni rafiki yangu. Na hiyo kaishia hapo. Na hata Raymond mwenye alinishinda mimi sijaona ofisi yake iko wapi. Na sasa umeona ofisi ya Raymond? Baada ya hapo kura zilienda aje? Kwa sababu mimi hata mimi nilisimama professional Kayole Central. Nikapita huko lakini hata ukiniuliza kura zinaendelea aje zilifika tu mahali. Wewe by the way bado ni delegate. Mimi ni delegate no, nilipewa certificate. Nilipewa certificate lakini to me UDA as a party is as good as dead. No, what they were doing they were keeping us busy. Plus then waliokota pesa yetu bana. All those delegates mwenye alisimama hii ndogo ndogo hii alitoa 200. They were hundreds. Sisi tulitoa thao thao thao. Sisi tukarudi tukatoa thao. There were hundreds of thousands of people. Mamilioni kadhaa zilitembea pale, kuna watu walikuwa wanatoa 5K, 10K, 20K. So, saa hizi wakatuweka hapo busy, tukaweka busy. Sasa hizi tena tunaona mambo venye inachemka. Haikuwa busy. Mimi naona hii mambo ya Gen Z ilikuja ikafanya mambo ya serikali katingika. Saa hizi kuna delegates wameshachaguliwa. Hao ndio wangechagua huyo jamaa, watoe Clovers Malala, waeke huyo jamaa. Huyo jamaa aliingia through backdoor. So nyinyi delegate mlikuwa tu hapo. Ni kipindi. Ni kipindi. Because ni nini wenye hii delegate washaipitisha tanguishe? Hata wajaikaa chini. Tushaitwa wapi? Hakuna. Na pesa zinapatikana kwenda China, kwenda wapi? Jamaa ana fly akilai, lakini hawezi ambia madelegate. Juu nyinyi ndio wa chama yangu ndio mtakufa na mimi. Endeni preach hii gospel. Sisi wenyewe hata chama gani na sasa tunaongea mambo ya broad based government. Mambo ya chama iliisha. So sio na talking about pakapako hapo. Broad based. What is the meaning of broad based government? Broad based ni nusu mkate. Broad. Hey. Bro, yeye si nusu ni broad broad. Naff Kenya. Yes sir. Sasa mimi nakuuliza. Hii kuzunguka yako na mazungumzo yako na hii naona ukitembea hapa na pale influence yako kwa ground, do you have any interest maybe in future kwa either Komarok kama Embakasi Central? Kwa sababu wewe si kiongozi wa Komarok peke yake. Mimi interest yangu ni the people. Ukiangalia hata venye mimi ufanyanga, mimi watu ukisikia wase wanaenda na huku, watu wanaitua kitu na huko, siendangi sana sana. Sababu nataka kuonyesha wase you can still be you even without being so popular
with the popular people. You can be popular on yourself. You can start something. Si tukienda public participation, mimi nikinua mkono kose kunichagua, tutakuja tukae chini tuseme let's find a voice for the people. Voice for the people. Start Embakasi TV. Ndiyo. Everyone can come and talk. Si lazima tuende kwa ofisi uambiwe hivi na hivi na hivi. Wewe unakaa hapo unaongea na unasikizwa. Hata kama ni 300 people wataona hiyo video yako kwa YouTube. Those are 300 people wenye walikusikiza au kuwapea pesa au kuwafanyia nini. They listen to you out of being you. Sunaona? So kitu ya kwanza mimi na believe ati kila mtu hapa Embaka Central anafaa ku treat with dignity and respect. Na voice yake isikizwe. Because everyone is unique. Si unapea mtu unga unampiga coffee. Hiyo hiyo hapana. Hiyo hapana. Sunaona? So na hii sasa tukitaka change sisi wenyewe will be the change we want. Na hawa watu wenye wako kwa vitu wakikataa kufanya venye tunataka, tutawatoa kwa hizo viti. Sababu we only need votes. Hatuhitaji maviate, hatuhitaji pesa mingi. Tunahitaji tu kura. Kura na kuamuka. Na niambie wasi, unajua ni aje mimi mkinifanya MP? Sitakuwa nawapiga makofi hapa. Mimi nachukua namba zenu za simu, nikisema nataka kubaiya watu unga, mtazisikia kwa simu 300 300 300, si lazima mkuje mpange line. Ati mnakujia unga mbili ya unga mbili ya ugali 200. Mnakama saa mbili na kuja saa 11 kuwapea shilingi 200. For your information. Yeah. Na kwa information ya ule mtu anatuwatch. Do you know the reason watu wengi wana clink kwa MP ama kwa MCA ni because of the bursary? Do you know that? Bursary is your right. Unafaa kupoa bursary. Lakini, kwa unaonanga venye kunendanga watu short, wanalalanga kwa line. In short, what I'm saying is that bursary ikatolewa from the MP. Hey. 80% ya wale watu wanapiga nduru wakizunguka mahali huko wataenda. Jina ya mtu fulani. Because the only thing they benefit hapo ni bursary. Ni bursary. Hey. Na ndio maana wanajikuhamisha hapo ndio wasilale nje, wasipange line. Hey. Wakati wa bursary wakuwa ndio wanapanga watu, wapewe kila mtu kama moja moja ama mbili mbili. Ama mbili mbili. That's why mimi hata ndio nilikuwa mtu wa kwanza kuleta hiyo issue kusema hizi bursary zote za MCA, za MP, za governor, za women rep zote ziwekwe pamoja. Zipelekwe shule direct. Ziwekwe kwa Ministry of Education, masomo iwe free. Nilisema hivyo sometimes back na nimeona mpaka Chief Justice amesema, speaker amesema, so many people are talking. Tulisema na wewe kitambo sana years ago. Tulisema MP ni mtu wa oversight. Sasa utapewaje tena pesa ugawe na nani atakuangalia? Uwezi oversight? Kweli. So wewe tolewa pesa, wewe kuwa oversight. Ndio hata tukipatana wewe barabara tunajua una pesa. Wewe ni legislation. Wewe ni legislation tu. Kama wabunge wa nchi zingine unapatana na mbunge US ana bike. Ana bike. Anapiga rambo. Lazima ukuwe na Vietnam na bodyguard. Haifai kuwa hivyo. We want legislation. Oversight and representation. Only that. Representation. There's a niliona very funny conversation. Ikiwa kwa mtandao, mara kuna mahali hakuna stima, mara kuna mahali. Do our people know the role of the people we elected? I think pia wanatakanga kukua, kuna kitu inaitwa demigod. Wanataka kujipatia hiyo role ati I can help you. I can without solve me, your problem. Without me. Where kuisa? I know people. I know office. Pereka bana. Wacha hizo. Wacha kutupima. Pereka masheria huko kwa bunge. Yeah. Pereka masheria huko kwa county assembly. Kuja tuseme watu wangu wanataka A, B, C, D. Yeah, bana. And then, at the end of the day, tutasema, hii legislation ilipita, it was letwa. Iletwa na huyu. Na huyu. Yeah. But Kenyan people don't judge that way. Tunajaji na ametengenezea barabara na si yeye kura. We are the generation that is going to break that curse. And that type of mentality. Sababu sisi tutakuwa kwa hizo viti. I'm telling you bro. Naff, kuna huyu mtu anaitwa Morara. Morara. Amewika sana kwa online. Anawika sana kila mahali. Hata alikuwa taos kwingine, alikuwa received sana. Juzi alikuwa Isiolo, alikuwa received. Akapigwa makofi sana. Si hata wao unaweza kuwa kama Morara. Morara wa huku. Si hata wa huku. You can hata wa Nairobi because you've got the capability. Yeah. Kuna exposure. Kuna nini. What we need ni ku have team on the ground ya kufanya due diligence, kufanya investigation na kutuambia hii mradi ilipewa 30 million na imetumia 20 million. But if you start doing that, watu utapewa hiyo information itaflood. Itakuja, itajaa kwa simu yako. Watu wako na information huko. People have got information. Na watu wako willing to share that information. So kama uko hapo bana, tushikane tufanye hiki kitu. Chris Nzivo,
information uko nayo, uko wapi? Uko wapi? You know, uko wapi? Leteni, wachani woga, kujeni tufanye kitu. We want to own Embakasi Central change. Now it begins with me and you. Simple as that. This is Embakasi TV. Welcome back to Banja Show. Embakasi TV, the voice of the people. Leo tuko ile kipindi ya bye bye kwa co-host Naff Kenya. Sasa Naff, what are your plans for 2027? Roho yako inataka nini? Hauna pesa, hauna pesa mingi, hauna resources, lakini labda roho yako inataka kitu. Roho yangu inataka vitu mingi sana for my area Komarock na kwa Embakasi Central. And my lack of resources, my lack of money, my lack of maybe ile ugunship sababu inahitajikanga sana huku haitanihinda. That is why I've started so early. Telling people that you can question na kuna mahali utapelekwa. You can just say tatutaki na kuna mahali utapelekwa, mimi nimepelekwa wapi? You can tell people tuanzeni mapema. Sababu hata mimi kuanga na stuka sana. Unataka kiti ya MCA tuseme Komarock. And then you will come umebakisha 6 months. Ujaionekana. Ulikuwa wapi matanga ikiwa pale? Ulikuwa wapi pale kukiungua? Ulikuwa wapi pesa ikibua pale? Unakuja tu dakika ya mwisho. Hata saizi mimi naambia wase, mnataka kutoa majadong. Si mtoke tu saizi, watu wajue wewe unasimama. Jitokezeni. Tujue nani na nani. Ni nani anasimama na unakuja kufanya nini? Ndio tuanze kuandikia SMS. Tuanze kuwapigia simu area yangu kumechomeka, ukuje na mattress. Bana. Nafurahi venye mofa yanafanya. Mofa yana tunaendanga naye bario. Naona mofa amekapa mpaka bario ishe. Truthful man. Akapa amekaa hapo. Lakini sasa uwezi kaa tu hivi tunasema meja mbaya unangoja atolewe through osmosis. Nothing like that apana, happens. Anza tuacha kuanza kuona kitu inaitwa alternative leadership saa hii. Na mimi interest yangu sijasema ni ya Komarock. Unaya mimi naweza simama hata president. Mimi kadi zangu ni hatari sana. Hatari. Hatari kwa usalama. Morara alisema hata kama hauna pesa tutakuchangia. Nahitaji pesa mimi. Tutakuchangia. Kukuja kukaa hapa na mzalendo aniulize naonaje kwa maana naonaje mpaka sendo imenichukua pesa ngapi? Hapa si nimekaa mguu. So tuache kujiekelea my excuse. Ati mimi siwezi simama juu hii. Simama bana, tukue wengi. 2027 Komarock isimame watu 30, mpaka sendo isimame kwanza UDA. Iliniuma sana last time. There was only one aspirant kwa UDA. Major Dong. Ni wengine walifungiwa inje, alipewa direct ticket. Lakini sikuwaona, wewe uliwasikia wapi? Walikuwa wanajua tu wanapewa. Kama saa hizi kwa mfano, the truthful man atoke na chama yake. Si tunajua tu atapatia donk direct. Mimi nitaenda kumchallenge hata nani alijaribu. Naita yangu aje, Jimwanjigi alijaribu kuchallenge Raila. Na akaambiwa nini? Kanyaga out. Tuliona. Kanani hapa alikuwa anataka. Hakuna mtu alikuwa anataka huko. So tukue wengi. Hata nakumbuka tukipeana basari pale alisema mimi sijaona mtu anakuja kunipinga, so sitafanya campaign sana. Na he was right. So kama mnataka kuchange kitu yote hapa Embakasi Central ama hapa Koma ama huko Central, koko Kolo, huko kwa Kori, huko wapi, huko kwa Mofaya. Bana ni saa hii unaanza saa hizi. Wacha tuanze kuona leadership zako hapo saa hii. Matanga ukuje. Uende upewe watoto uniform. Enda kwa sports, patia watu mpira. Attend matches. Attend matches. Pigia bongo nayo makofi. Kayole Starlet. Hapa. Ati utakuja. Utuweka, sasa umetuweka mark. Inaitwa parking. Anda wachukua ikibakisha. Najua hawa kuwagi kwa Mejadong. Nda wachukua. Nda wachukua 6 months. Nda wapatia dhao dhao. Wacha iyo. Wacha iyo. Iyo wezi. So interest zangu za 2027 ziko. Sijasema ni za Komama, ni za Embakasi Central. But ziko. Ziko. Alternative leadership. Yes. Tuliona maandamano ya Gen Z. Na wakasukuma president mpaka akavunja cabinet. Akasukuma president mpaka ka withdraw finance bill 2024. Wakasukuma president mpaka akaleta broad based government. Do you see any impact? This is just the beginning bana. This is just the beginning. Kama Gen Z wangefanya hivyo, Morara angekuwa. Angepata courage. Na sasa kuna kitu anafanyiwa. Ndio huyo. Watu waliingia bunge, ulisikia mmoja alishikwa akapelekwa na inaitangwa je ile treason. Ati hakuna mtu alienda na treason. Hakuna hata kufa tu wengine walikufa. Wenye walikufa, it's so unfortunate. That is the government behaving like thugs. There is rule of law. Kama wangefuata the rule of law, ungerealize wale wasee hawana makosa. Hata walipelekwa kotini wakafainiwa 2000. Si unaona? So because wale wasee hawana makosa. So najaribu kukuambia aje.
if you just stand up. Kale ka jamaa kanitangu aje kale ka rafiki yangu ule. Ka Samuel. Ka Samuel si yako tu anatembea. Anaofanya mambo yake. Saizi watu wanatoa wimbo wanasema Ruto lazima aende. Ruto lazima aende. Na afanywi kitu. So saizi ni time yako ya ku speak up. Democratic MCA. Democratic space ni kubwa. MCA atakasirika. Si aenda kasirika huko kwao. Yeah. Kama saizi tukisema ai mtumishi ulituambia utatengeza kanali. Hivo kumuuliza hivo ni kitu ya kustuka. Haizi stuka. Tuache bana. Na ma MCA wote mimi sisemi tu mtumishi. Nasema anga mtumishi juu rafiki yangu na anani understand. Najua anga mimi uzimu yangu mahali iko na pia naishi hapa. Kama ningekuwa Kaole Central pia ningekuwa nasema tu the same. Eh, na mbona mpigani kelele hapa? Hii barabara kwa nini mpigani kelele hii barabara? Hivo ndio iko. Lazima watu wapige kelele. Eh, alternative leadership tunaone saizi. Uwezi kuwa ati wewe utakuanga kiongozi imebakisha 6 months. What are the chances of young people like you? Very big. What are the opportunities? Very big. In leadership. Very big. Juu ukiangalia tu vizuri. The cabinet hata yenye iko saizi si cabinet kama ilikuwa wakati wa Kibaki. Ya saizi iko yanga. Angalia mtu kama Murkomen. Those are younger people young like na Mutua. It's going there. It's going down. Qualification yako, how eloquent are you? How can you send a message? How can you kusimama na msimamo mmoja? That is some of the things watu watakuwa wanaangalia. Sababu before hata wakuwe kwa parliament, anini cabinet mahali wako appointed, walienda wakakuwa elected. Mahali fulani. Unaona kina Silasia. So the next phase, itakuwa bomb. Kina Mwenje hapa. Sasa hizi ndio itakuwa noma. Hii. Tapatanga watu hata 18 years. Jua hata kina Majadong, these are young people. These are young people. These are young people. Hey, these are young people. So it's even going to be better. Watu watakuwa young wengi sana kwa politics, including mimi. Mimi nitakuwa hapo. One way or the other. Na watu wengine wengi sana ambao na encourage saizi, tuanze kujingiza kwa chama, tuanze kuonekana kwa watu, tukiena mahali, tuna make sure tumeongea, tuna make sure tumesema venye itaenda, hivyo tu. Lakini unajua kuna hii issue ya pesa mingi ya campaign. This is ni factor moja ambayo inazuiaga watu wengi kusimama. Ni kweli kabisa. Alafu kuna mentality, hata wewe rafiki yao kama ana pesa akisema anasimama unasema huyu anatu enjoy ana kitu. Oh, yeah. When will this change? This one has started changing because kwanza venye wewe umeshinda ukiniambianga chama ni tool, ni kitu vieko. Ni kivieko. So kuna vieko expensive na kuna vieko cheap. Yeah. Saizi ukiona ati ndio ingie UDA upewe slot ya kukua MP ni expensive. And independent. Ongea na Sean. Anajua vio ma 27. Atakuonyesha moja. Ya bure. Kenye utalipa la umili. Unajua kwa jumili. Ulikuwa unalipa 250,000. Angalia. MP. Alafu unakuta mtu amepewa direct ticket. Kuna mtu asindio. Si IMCS walikuwa unalipa 50,000. Mshauri akalipa. Kamaa akalipa. Kazidua akalipa. Sijui na nani mwingine. Ikapewa tu kama directly bila hata kufuata hiyo kitu yote. That's very wrong. So usiende Jubilee, sio wasishinde ukienda huko, usiende UDA. Tengeneze chama yenu hapo. Ama mkishindwa na hiyo and then independent. So usiseme ati chama ndio ilikufungia nje. Wewe enda jitume. Kwani governor wangapi wameingia na independent? Lakini hapa saa zingine pia mimi I beg to differ. Mimi nikisimama na UDA hapa kabla kura ipigwe hivi niko na karibu 40% of the votes. Watu wale wana align na UDA hizo tayari ni votes zangu. Kama Kaole South ukipata ticket ya Kaole South you are almost sure utaingia hiyo kiti. Na kura ijafika utaanza ku relax ukijua kitu utachukua kwa sababu watu wame align na ODM Kaole South ni wewe. Nakuelewa. Ni wengi. Is this thing changing? Nakuelewa Kenya unajaribu kusema. Na hivyo ndo najaribu pia mimi kusema. Hii vieko ni inaenda direct. Si unataka kwenda Mombasa. Hii haisimami mahali. Hii inaingia direct lakini walipa dhao 10. Walipa dhao 10. Mimi kuna hii nyingine inaenda kisimama isimama ndalipa dhao 15. So ndalipa I'll have to work harder. Si hapa Karori aliingia anga hapa na independent na kura na nini ilipe yango mtu mwingine. Hapa Kasarani. Kasarani hapa. Ndio hiyo. Ni governor. Aliwak extra. Mwangaza. Na huyo anapigwa na amani. Mwangaza ni governor. So aliingia a very large place. Aka convince a lot of MCAs na MPs. One vote. Saizi akaingia independent. She held to put in a lot of work. A lot of effort. Na kama ni kuenda door to door, do it. Jitume. Jitume bana. Tutajituma. Jitume. Lazima tujitume. Si lazima ukue kwa chama. Si lazima ukue kwa chama. Lakini kama utaweza kukua kwa chama ni sawa. Hata nani alikuwa Jubilee. Jamaa anaitwa Ruto.
akaona kimeumana hapa Jubilee sitapewa ticket. Na kafungua yake na akashinda. Na akashinda ndio hiyo. Kwa nini nini? Kwa hivyo to learn from the best. Eh, na usishinde ukipigania vitu zingine. Vitu zingine wacha kupigana sana. Mimi uliku nilishinda ile UDA delegate nilisema ajirarueni your certificate. Ulikataa kuendea. Ulikataa kuendea. Kaa hivi kwa mtu fulani. Ulikataa kuendea. Si kuendea. Ni ndio kupewa lazima ukae hivi na upigwe picha. Ya hiyo ni ya kufanya na sayo umeambiwa uende huo kwa ofisi joe ya kupatia. Joe ndi hati ya niena nipige picha. Nipige picha. Ya joe shikagi simi yangu ni sida kwasa kusema hivyo. Sasa, tumeongea kuhusu siasa ya Komarok kidogo. Na kwa sababu we ni mwana Komarok na umekuwa na interest ya Komarok at heart. Ukiwa huko Kangundo Road, huko Nyamavila, Jada ukitembea vijana, kiongozi, kiongozi. So many times, saile niko karibu na we, I notice influence yako ya Komarok vile nazidi kugrow. What is your relationship na MCA wa Komarok? MCA wa Komarok, Mr. Mtumishi, rafiki yangu. Na we did not used to be friends, hata sikuwa namjua. Lakini wakati alishinda, mimi kitu ya kwanza nilifanya niliapply basari pale kwake. Na unajua ulikampenia kazidu sana. Na bana, na nilikuwa na fujo sana. But Paulina kanipigia simu akanishow enough kujia basari. Ni basari yako ime go through. So basari ni de fulani fulani. So nikajiuliza aje na kwani kunaendanga aje. Tunaona. So nika realize apart from mimi kupiga kelele ikifika ni right yangu as a Komarok person kupewa haki yangu ya basari na ipata bila kufanya kazi mingi sana bila ku psycho fan bila kulala nje bila kulala nje. So nika realize ni msemo mwenyewe anaweza fanyia watu kazi. So Kenya mimi nafanya napatia mtumishi chance yake ya kufanya kazi. Approve. Ah, that does not mean bana ati utakuwa unafanya vitu bila kukorektiwa. Jama wako anaitwa Gates alinitoa Komarok community. A group ya WhatsApp ya watu wenye wanasemanga ati mtu akitaka ku raise concern na kraiza hapo unatolewa unanzimwa unafungiwa group ati hii group nimeifunga 24 hours wale tuko shule wewe hakuna wewe unalipangwa na WhatsApp kupata kuadmin bana hizi vitu zingine tuachange pettiness. Mimi nilifungua group na hata saa hizi sijui nani admin wasio wanaongeanga kila kitu wanataka hapo. That is their freedom of speech. Hata umesageza kikuja hapa kae hapa chini. Na kuacha muulize swali ama mimi ni moji na atajibu venye anataka. Na atakuwa aired. Na si itamgaga. Sababu hiyo ni maoni yake. Sasa yeye anatoanga watu jana alitoa Jerry. Sijui aliambiwa nini. It is so wrong, that is pettiness. Hiyo WhatsApp group haikupeleki mahali. So mimi na nani na hata Mejadong. Wacha yeye afanye kazi. Mejadong anafanyanga kazi. Yenye anafanyanga. Lakini mimi nikimwambia finance bill si nzuri. Hiyo asichukulie na nguvu. Hiyo ni kumcorrect tu. Mejadong hata yeye ananigitanga na ananiingia kwa gari yake. Siku ile alituitia pale kitu tukakula. Mkakula. Pale wakiwa na nani na ngumijamo kakuya. Na lakini unajua. Lakini kumcorrect nao ni lazima. That is called social accountability. Kumcorrect na correct Mejadong mpaka Yesu arudi. Ta correct mtumishi mpaka Yesu arudi. Na mimi nikikuwa MC ama MP ni correct venye mnataka. Sitajali. Sasa tuikuja kwa mambo ya public participation. Yes. Public participation. Pande ya MCA tunakuaga pale social hall, tunasema A B C D inaenda county huko kwa county inakuwa discussed. Sasa zingine tuna feel vibaya kwa sababu vitu tuli discuss azipewe priority. Tuikuja kwa MP ambaye anapewa pesa hivyo pa kwa account 120 million fanyia maendeleo area yako. Rejame kwa karibu 700 million. Angalia. Close to 1 billion. 1 billion. Over time. Yo wakati amekuwa kwa ofisi. Over the 7 years. Over the 7 years. Na and yet, sometimes tunaangalia tunaona maybe priorities si zile tulikuwa tunataka. Does he do public participation annually ama what happens? So far, mimi sijaisikia any public participation ya MP. Na that's my ignorant part. So sababu mimi ndio nafaa kufanya due diligence. Diligence ujue. Lakini sasa pia naangalianga goodwill ya wase na venye wanataka. Ile maandamano ile ilikuwa occupy MP's office. Bana unajua mimi peke yangu na show ndio tulitokea. Mlienda watu wawili. Sio walienda ku occupy huko Bithri. Wakakuja baadaye. Wanakuja baadaye. Sisi watu wawili mimi na show ndio tulienda. Tunapata watu na marungu. Tukapata watu na wanarunga wanachunga public office. Lakini walikuwa tu wazuri juu nilo wasalimia. Siwezi wataja juu sitaki kuchoma. Walikuwa na rungu zao na niaje mse. And show, hey, nyanze. Kwa nini unataka tena kuleta hapa fujo mchome? Kwa sababu ndio maana tumekuja wachache.
You see, tunataka kuambia tu no finance bill na sisi tukae na hata wakati zindikisha they were good people sababu pia ninaweza understand unajua kuna ofisi zilichomwa eh. So pia mimi nisingetaka ofisi zetu za Major Dong zichomwe juu si za Major Dong ni zetu tunakujaje kuchoma vitu zetu ni makosa so, kubwa sana maybe kama wale walikuwa pale ku protect hiyo facility ilikuwa ni sawa but sisi hawakutukua kutupiga na sijai pigwa na mtu wa Major na mimi na marafiki zangu wote sana ni wangwana tumekaa na shida na Major nimeshinda nikisema lakini kuna vitu zenye zinanifinya kama finance bill nikimwambia aende missing niko na haki ya kukuja kwa TV niseme huyo jamaa alienda missing hiyo tu eh bana things are changing in Embakasi Central very things are changing in the politics of Kenya vile Raila anaenda akitoka akizeeka maybe akitoka akienda AU akienda kiachana na politics of this country what do you foresee how the politics will be I foresee freedom I foresee mahali mimi si lazima nijishikanishe na jina ya mtu ndio nikuuzie uoga unaona kama saa hizi I foresee babu wino akisema mimi nataka kusimama governor Nairobi not because of Raila ndiye amesema West ama ODM yeye amesema ameamua niko na maono Sifuna aseme pia hivyo mwingine aseme hivyo mtu akuje na content na akuje na kitu solid anataka kupresent manifesto hata watu wengi sana huko wanaingia bila manifesto kimuuliza ana manifesto ana manifesto UDA, so ako sawa manifesto ya UDA itamcover UDA imemcover so akia kiingia ameingia na UDA hata ana idea lakini kuna watu wako na manifesto huku tunawaona tu kama si watu so Kenya mimi na force ni freedom tukishamalizana na hao watu this whole lot inaenda na Raila watu wengi sana wanaenda na Raila Raila akienda hivi watu wengi wataenda naye kama venye watu wengi walienda na Uhuru na wengine walienda na Kibaki wengine walienda na Moi wengine walienda na Moi wengi zaidi sasa wenye watakuwa suluona mimi niliambianga wase msiogope watu waliambia aya ya Ruto akiingia atakuwa mbaya sana nikawaacha msimuogope kudina Ruto itakuwa rahisi kuliko kudina Moi sasa hizi tunaona tunadilingi na Ruto tunaingia mpaka State House watu wanakula na wanatoka tunamuuliza maswali hapa na tunamuuliza maswali na anatujibu na anatujibu na anatujibu so what I'm forcing is freedom but sasa pia wasi misuse freedom tunaita kiongozi umbwa sijui mnini usiite kiongozi hivyo heshima kiongozi wewe acha hizi vitu bana don't do this this and this is wrong tukane umbwa matako sijui nini hata kiongozi mwenye anaweza lipa blogger tukanane naweza mbeba ndogo sana Going forward, yes. You are a content creator. Ah, wewe ni mtu unatumia social media a lot. Yeah. What is the role of social media post 2027 election? Post and even pre. Unaona venye unaonanga watu huku wakipigania space waeke maposta. Hiyo hiyo imeisha. Hiyo inaenda kisha. Hiyo itaenda ishe. Social media influencers spaces like X kama niko 17,000 niko sawa. Tuendelee hivyo. Ndio mtu kila mtu akuwe na space yake. Si ati jua uwezi weka billboard uwezi kuwa MP. Hata wajaze aje billboard. Wewe utakuja tu pitia hapo katikati bila anything. Unatumia X. Bora uko na bundles. Uko na bundles. Watu wana join, unawaeleza vile unataka na wana kusupport. Yeah, of course. Simple. So size it is the traditional ways of doing things. Ya kupiga watu makofi. Ya kuitia watu goons. Kuchafua ukuta. Kuchafua ukuta. Hiyo story imeisha. Hiyo story imeisha. Sasa hizi tuende kwa simu. Kila mtu aseme kenye anataka kusema. Ako na freedom. Bora isi infringe right ya huu mwingine. Si kwa simu tu. Kuja pia Banja TV. Banja TV. Embakasi TV. Uongee na wananchi. Waeleze vile unataka. Going forward. Hapa Banja tunataka tuone MCA, hapa Banja tunataka kuona MP, hapa Banja tunataka kuona viongozi wote. Uongeleshe wananchi, wananchi wakusikie unasema nini. Naulizwe maswali. Na ujibu. Very soon. Tunatengeneza ka town hall kidogo, tutachukua viongozi kutoka Komarok, Kaole Central hivyo hivyo kama watatu watatu, tutatengeneza hivi, buy to soda, we shall talk about issues na tutakuwa safe na msiogope. Na ukiitua, kuja, kuja. Bana. You've been watching Embakasi TV, the voice of the community, Banja Show, na ule host wako wa kawaida, Chair Mzalendo, Mambo Vulai. Naff Kenya hapa, kwa heli Banja, kwa heli sana, tutaonana on the Influence Show on Embakasi TV. Lakini zidi kututembelea. Siku zote.